hizi veggies, tuna tomatoes, tuna carrots, tuna vitungu kama hizi, capsicum, red pepper, bell pepper, onions, kila kitu, above all the variety. Tuna pia potatoes, tuna ginger, garlic and what have you. Na tunauza at a very fair price. Ukinunua mingi pia unapewa discount. Good job. Hakuna kizuri. Karibu ni customer. Hapa tunauza nyanya, kitunguu, waru, carrots, saumu, ginger na tuna serve watu vizuri. Eh, mkinunua mingi tutaongezea. Na tena mkinunua pia kuna free delivery. Provided you're not going far. And we are always available. If you miss me, you'll meet her. The sweetest oranges from Mukambani. I also saw bananas. The ile meriba naturally. Nawakaribisha katika duka yangu. Karibuni kasima mwenyewe. Hapo hiyo ni seedless. Kuna ya tano so hapo. Ya tano walichoa. Hii ni ile ina mbegu ndani. Na huku kama 22 fix. Huku na hato ni tano so 22 fix. Tano so. Melo, ni kama hii size 2 nimechukua. Mbona unachukua tu
50 is the bill. 50. Nataka nichukue ka. Ah, sisi hii. Mimi. Ready. Dira sana. 24. Popo, melon, at 250, at 300 shillings. So karibuni sana, promote wenye Uru Market hapa, wenye barabara ya Jogo Road. Tunawakaribisha sana, kujeni na kujeni. Thanks. Sama hivi tungungu mungu. Miwa lazima tutakula.